majina naitwa Isaiah. Niko kwa shule naitwa Toi Primary School. Niko sana darasa la 5. Nilikuwa naelekea kwa peace. Babangu alikuanga anapigana na mamawe kwa na wanugi. Nilimwambia ati nilienda kwa nyumba nikasikia hiyo mambo nikasema hiyo sio. Nilienda kwa nyumba nikamwambia ati baba acha hiyo kupigana na wacha kupigana na hao wanugi. Nikapigana na watu wanaweza kuua. Sasa acha tukupigana. Amen. Sawa mtoto wangu acha. Niko peace patrol mwanamoto David, sia David anisema ati kupigana sio kwa anambia sawa ndani kupata kujua hizi mahomao ndatuko anisema ati ataacha alafu akaniambia huko shuleni ukienda kusoma hizo peace patrol kuja uniambie zingine kuna zingine hata zitu sio.